Taking love, break it down now. Roll it up in the reef. It's been a while, you've been around now. Hello, mambos. Zanzibar and all. I'm back and nimerudi na hii tutorial moja fupi sana nzuri on hii eyeliner ya blue na lipstick ya blue. I work with what I have and stay tuned. If uko new to my channel, ati mkubwa. If uko new to my channel, ali mtimpia kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe, like, share, comment, tell a friend about this channel. Sasa hivi nitajitahidi sana kuwa nafanya videos randomly every week. I'm having fun while doing it. Kwa mnonielewa, sawa. Msionielewa, nitajitahidi kutumia usanifu, ufasaha, Kiswahili, ambacho kitaeleweka. Ila hivo hivo tu. Mbele kwa mbele. But I hope you guys like my channel and don't forget to like this video. I need a special kind of love.
Montana.